we onge watabani we motume onge watie we kanisa ye pasta. We the pasta ndego. Ndwa itumita adoke ka pasta ni watia. Na motume oto na yunga mango ba ma baba huni nde that is nde to nagu. Motume oni to na yugilanga no oto some ya matangazo. Ona no wa doka ni azezi ya pasta ndego. Na ti we ine no gizwa ili gizyo na gigamba. Wa yu oka nu watabani. Either one, don't to me how I can ease them. Hata we yeso. Hata we yeso inge. E otondo mwene mudhukumi wanga inde kuo lakini nde tosi angai ite ya. Idi ande to yo et. Kila mundu nde tu ananzia yake ona kwa ni mwite. Na nundu ni sahasi otafanya ni enda tobu ende tosi angai. Ebu kune la yona. Ni enda tobu ende tosi angai ebu kune ya yona. Aiki ya kodi talishish. Ita wata na kikamba na mwezu ni tala. Wazita wogu. Ina ambiyo taba ni hasia ndeto sianga isi hasia. Yona ni wakeye weto wangai. Nyendi tono kia weto wangai. Yona kia weto wangai. Ni wabame leili ya koyo. Aiki wetike mwake tenzi kachoke la jazia yi. Paundu hatu kenga. Ambige madara. Ani mutede tu ambichi. Nendosi okelela yona ni wakia wito wangai. Anundu wa wito wangai ya ukita. Ami. Alama imeli ni mamu ichake uni na ameli ya kuyo. Masa mama sana. Hei kibeti chame. Hei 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 watu kenga pa uwe. Ambige. Mutumia. Eka. Ambiro dhiuga ni wawese no dhiuga ni awa. Nani mutede. Wana mundu nubu wangui. Wende na utavani. Kutumia mbira wadhi ugani wai. Hazia yi. Kila nijana lani. Mbia ena habiti ya jau. Kila mbia ena habiti ya jau. Nungi engalama. Katikati wa Yesu ya liba yoke mwecha ameleti ya kingi. Kusengu mwenye. Nibuweche wote. Kila mbia ena habiti ya mwajitobu ya jau. Nungi engalama. Mbia ena habiti ya ena habiti ya. Mwikala andu wethu kizi ya tato. Katikati wa Yesu ya liba yoke mwecha ameleti ya kingi. Nige madara.